Yeah, so unajua like Valentine is around the corner, like wasee wanatarajia ngoma za mapenzi, kila mtu kila mahali like anaongelea tu mapenzi. Yeah, so kuna hii song fulani imetokea, like ni ya personally, naweza sema hii inadedicatiwa wasanii wanapendana. So kama uko na mpenzi mwenye una feel like unaweza mpatia hii nini afanye hii challenge for mkiwa na yeye, unaweza go ahead ujaribu. Yeah, bila kupoteza wakati nataka tusikize hii challenge, uniambie una filaje, uniambie kama ni kali ama kidogo gori tu. Hebu tusikize tu. Nikupeleke date, upike full pics na uonje food yangu just to annoy me. TikTok challenges, Ukidance na nitu. Yeah, so umesikia vile anasema like mpike ka food hapo hivyo kidogo nini, ujaribu kumwenjoy enjoy hapo hivyo, unajua like Valentine is all about kukua happy. Usianze sijui kukasirishana ama nini, usitafute tena kitu ya kuwafanya mkosane. Acha Valentine iishe angalau, tuendelee kusikiza. Ya manzee, hiyo nimekuwa challenge yetu ya leo. Kama hujafanya ndio ufanye, jaribu na jirani wako, jaribu na sister yako. Hakuna mtu atajua kwa social media on sister yako, hakuna mtu atajua ni jirani wako. Kama uko single, that is, kama uko na bibi, usijaribu kitu kama hiyo. Ya try as many as you can. Nakata kuendea fiti. See you next time. Bye.